Kabla ya kuondoka, kama ilivyo ada, tunakuacha na yale makala yetu ya Ifahamu China, ambapo mtazamaji, watu walio na ulemavu ni nguvu isiyosahaulika katika kushinikiza maendeleo kwenye jamii. Watu hao pia wana haki za kupewa ajira na kutimiza ndoto zao. China ina sera mbalimbali za kuboresha na kurahisisha upatikanaji wa ajira kwa watu walio na ulemavu na kukamilisha ujenzi wa mfumo wa kuhakikisha watu hao wanapata ajira. Katika makala ya leo kuhusu Ifahamu China, tunaangazia soko la ajira kwa watu walio na ulemavu katika taifa hilo la Asia Mashariki. Ibu katika kipindi cha Ifahamu China, mimi ni Hassan Zhou. Watu wenye ulemavu ni nguvu isiyosahaulika katika kuhimiza maendeleo ya jamii. Pia wana haki za kupewa ajira na kutimiza ndoto zao. China ina sera mbalimbali za kuboresha na kurahisisha upatikanaji wa ajira kwa watu wenye ulemavu na kukamilisha ujenzi wa mfumo wa kuhakikisha watu hao wanapata ajira. Fuatana nami ili waangalie soko la ajira kwa watu wenye ulemavu likoje hapa China. Kutokana na sera nafuu zinazotekelezwa katika miaka ya hivi karibuni, watu wenye ulemavu nchini China wanafurahia kuboreshwa kwa fursa za kupata nafasi za ajira zinazochangia maendeleo ya jamii sawa na watu wasio walemavu. Mwezi Januari mwaka huu, China ilitangaza mpango mpya wa miaka mitano wa kukabiliana na ulemavu, ukiweka hatua za kudhibiti kwa ufanisi kutokea kwa ulemavu na kuzidishwa kwa makali. Mpango huo unabainisha hatua katika maeneo makuu matano, ikiwa ni pamoja na huduma za uponyaji, uhamasishaji umma, na kuzuia na kudhibiti kasoro za kuzaliwa nazo na ulemavu unaosababishwa na ukuaji mbaya, magonjwa na majeraha. Katika kiwanda cha enameli cha Beijing, watengenezaji wote wa enameli walikuwa wamekaa mbele ya darubini huku mikono yao ikitumia banio kutengeneza enameli zenye ukubwa kiasi kama cha sarafu ndogo na inaitwa enameli ndogo ya Cloison. Kati ya watengenezaji hawa hodari, Li Peng na mkewe Hu Yixin, wote wakiwa na matatizo ya kusikia, wamefanya kazi katika kiwanda hicho kwa miaka kumi na kuwa walimu wenye wanafunzi wengi katika kiwanda hicho. Baada ya kuwa mtaalam wa kutengeneza enamele, Bwana Li amefundisha watu wengi. Miongoni mwao ni Meng, mfanyakazi mpya aliyejiunga na kiwanda mwaka jana. Tangu utotoni amekuwa akitumia kifaa bandia cha kuongeza usikivu na sasa Meng amekuwa na uwezo wa kimsingi wa kuwasiliana. Katika muda wake wa ziada kazini, anazungumza kwa niaba ya wenzake kama mkalimani. Machoni mwa Meng, mwanzoni kupata kazi kulikuwa ni jambo gumu sana, lakini kutimiza matarajio katika siku zijazo kunahitaji uvumilivu. Kwa sasa kampuni bado ni sehemu kuu zinazoajiri watu wenye ulemavu. Kwa mujibu wa takwimu za ufuatiliaji wa ajira kwa watu wenye ulemavu mjini Beijing, hadi kufikia mwishoni mwa mwaka jana, walemavu 74,000 walikuwa wameajiriwa kwenye kampuni, idadi ambayo ni zaidi ya 70% ya idadi yote ya walemavu. Kipindi cha leo kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho, nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami, mimi ni Hassan Zhou, kwa heri.